Samia Suluhu Hassan, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu. Hapo jana Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameshika rasmi usukani wa kuliongoza taifa hilo la Afrika Mashariki kwa awamu nyingine ya pili kufuatia ushindi aliopata katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 29 mwaka huu. Mara baada ya kiapo, Rais Samia aliwaahidi wa Tanzania kulitumikia taifa kwa nguvu zake zote. Ronald Sonyo amezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini Hamdun Marcel ili kufahamu mustakabali wa Tanzania baada ya uapisho huo. Lakini kwanza alianza kwa kutaka kufahamu ni kwa kiasi gani hotuba ya Rais Samia inatoa matumaini kwa Watanzania. Ni kwamba ni hotuba iliyojaa falsafa, iliyojaa hekima, iliyojaa subira, lakini yenye kuonyesha kwamba serikali inakusudia kufanya kitu fulani bila safari, hasa dhidi ya fujo zilizotokea za karibuni. Diplomasia haitunzwi na upande mmoja wa nchi. Lazima mataifa yote yenye kuhusika yatunze diplomasia, na wala hajasema kwamba nchi imetuvamia. Watu wa Kenya wanaweza kuja hapa, watu wa Uganda wanaweza kuja hapa, watu wa Msumbiji wanaweza kuja hapa na wakaingia ndani ya nchi yetu na kufanya vurugu kwa kushirikiana na watu wa ndani bila kuhusisha serikali zao. Na unapokamatwa kwa kutenda makosa katika taifa jingine, utahukumiwa kwa mujibu wa sheria za taifa lile na kulingana na uzito wa kosa, na kuadhibiwa kwa mujibu wa sheria zinazosema na kwa mujibu wa makosa uliyotenda. Kwa hiyo hapo diplomasia haina uhusiano wote na wala si haioni kwa mjadala kwa namna yote ile. Ni kwa kiasi gani hotuba hii imeponya mioyo ya baadhi ambao hawezi kutarajia kuponya kwa mara moja? Hilo ni jambo ambalo liwezekani. Ilikuwa ni hotuba ambayo baada ya kuapishwa ilikuwa zaidi inaelekea kuzungumzia habari ya kuwashukuru waliopiga kura, habari ya kuwashukuru waliohudhuria la uchaguzi na kuapishwa kwake, na haswa hilo, na kugusia kidogo tu masuala yaliyohusiana na vurugu iliyotokea na kuonyesha kusikitisha kwake. Lakini huwezi kutaraji kwa leo kupata kila kitu ambacho kinafanya, na amesema kwamba mambo mengine atakuja wakati anafungua bunge na mambo mengine mengi. Hayo ndio tunataka tusubiri tuone, lakini kwa mtu ambaye alicho la kuona atakuwa ameona kwamba wewe unafikiri kwamba mtu anaposema kwamba watu waliokuja kusababisha vurugu bila shaka ukiangalia watu ndani walikuwa ni watu kutoka nje wamekamatwa, na sio yeye tu, hata msemaji wa jeshi la polisi alisema, na hata wakuu wa mikoa kama mkoa wa Mwanza wamesema waziwazi vile kwamba watu wengine wanaonekana wametoka nje ya nchi ya Tanzania na wametoka nchi jirani na kuungana watu wa mkoa jirani. Kwa hiyo unapozungumza Mwanza utajua mkoa jirani ni upi. Kama ni Geita, kama ni mkoa wa Mara, kama ni mkoa gani utajua. Lakini nafikiri inafahamika vizuri. Kwa hiyo jambo hili linashughulikiwa, na utaraji rais kusema kila kitu, kwa sababu kuna vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vinashughulika na mambo haya. Kusema kila kitu ina maana ni kuingilia au kuharibu pengine muru na mwenendo wa uchunguzi na ufuatiliaji. Kwa hiyo lazima utaraji kwamba kila kitu kinaweza kutajwa waziwazi, na hicho kitaja sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa mno. Labda watu walitaraji kwamba awe hakimu zaanze kusema tutawanyonga. Hilo sio jambo sahihi, na nafikiri wajibu wa vyombo vya habari ni kuwaeleza watu jinsi gani au tafsiri gani inaweza ikaja kutokana na hili, na ndio sio chambuzi la chambua. Lakini kwa ujumla alikuwa anatoa hotuba ya masikitiko. Huo ndio ukweli. Kwa ujumla hii hotuba ililenga nini hasa? Ililenga mambo mawili. Kwanza kuonyesha taharuki. Kama ulisikia akaenda Ichilema amezungumza akionyesha kwamba Tanzania ni nchi ya rais wa Zambia. Alisema Tanzania ni nchi yenye uwezo mkubwa, yenye historia kubwa sana ya amani na kadhalika, ilivyokomboa bara la Afrika, yeye na Zambia na kadhalika. Kwa hiyo kila alizungumza hapo, rais anapunguza taharuki, hataki kuleta taharuki, lakini kaonyesha jinsi gani jinsi serikali ilivyo na uwezo kukabiliana na mambo, na kaonyesha kwamba swala si kufanya vurugu na kuharibu vitu vya watu na mali, swala ni kuzungumza. Kwa hiyo usilione hilo, na tutaraji kuona bila shaka hatua kazi kichukuliwe, kwa sababu kuzungumza wakati watu wameshakufa hakuji hivi. Ni kwamba lazima hatua zinachukuliwa za hatari, hatua kali, lakini kwamba kuna kuja kuzungumza mezani kujua wakati watoto ulikuwa ni kitu gani na kadhalika. Lakini bila shaka kuna hatua kali zitachukuliwa dhidi ya watu, kwa sababu ukiangalia hotuba za wakuu wa mikoa
zimekuwa zikitoka mara zote, na kizungumzia juu ya watu waliofanya vurugu na madhara waliyosababisha na pengine hatua gani zinaweza kuja huko mbele kufanya kadhalika. Rais amesema pia kwamba ama ametoa maelekezo kwamba hivi sasa anatarajia kwamba maisha ya Watanzania yatarudi kawaida. Kauli yake inamaanisha nini? Amesema kamati za ulinzi na usalama za mikoa, yaani nafikiri hilo ni maelekezo lazima tuangalie vizuri. Kwa hiyo anazipa zile kamati shughuli zake zenyewe, zitapima mahala gani kuna salama zaidi, lakini akisisitiza kwamba ili maisha yaendelee, yaani yaendelee kwa maana kwamba hali irudi kama ilivyokuwa mapema kabla ya hivi vilivyotokea, lakini si kwa kuamua tu, bali kwa kuzingatia bila shaka hali ya mazingira ya kiusalama yakoje na kadhalika na kadhalika.